Ungekana e uko kabisa. Yani ukanifuata hadi kwa kina Alisha. Hauniamini? Alex, mwanamume yoyote ambaye shai cheat ana uwezo wa kuchit tena. Kama hauamini mwanamume uko naye, utaamini mgani? Mimi sina feelings zozote kwa Alisha mimi. Alisha kuna familia yake. Wewe ulikuwa umpeleka hospitali kama nani? Nilimpata kwa amefaint. Oh, how convenient for her. Amekuona tu akazimia. Singemwacha. There it is. Kama wamjali sana hivyo, mbona ulimdivorce? Hmm? Si mliko kwa wili all in love na married and all that. Diana, hata kama unachukia mtu si hivi. Ilikuwa ni mwache afi. Babako anamtambua Alisha peke yake kama daughter-in-law. Na amekata kumkubali Junior. And it's all because of her. Nisha mpate divorce. Wadakamie zaidi. Iyo bado itoshi. Najaribu kweli lakini it's like Junior will always be an illegitimate child. Misi inabuwa ndi wate ya mtoto Alisha. Watata kumuambia abort. The reason why your father won't accept Junior is because of Alisha. As long as she's carrying your child, then she doesn't... Wacha kuharibu atmosphere sasa. Leo ilikuwa siku tulikuwa tusherekee divorce yangu. Sawa. Junior ameshinda kwenu. Nataka kumwendea. Junior ana keep mama yangu company. Sisi tunaenda date. Juu mimi nataka kulewa. Umenielewa? Aya, smile. Good girl. Ifuate. Asi, sumbo jana.